konga mborere omaga kuita ndaleta no mumbite ngejaba so najua Oparanya amejaribu kufanya kazi ameweka foundation lakini mwaka ujao Mungu akitupa uzima nitakuja hapa kuomba kiti cha ugavana wa Kakamega County. Na najua sub county ya Matete tutaipatia kipaumbele. Tumeangalia hapa maendeleo Lugari, maendeleo yanafanyika kule juu peke yake. Nimesikitika sana kwa sababu vile nimetembea hapa nikaona shule ambayo imekuwa hapa for 8 years. We don't have any support ya CDF. Na hiyo ndio mambo ambayo nasema kutoka leo vile mmenikabidhi mimi kwa patron wa shule, I want to accept to be the patron of Namarambi Muslim Primary School. Najua nikiwa patron wa shule kuanzia leo, najua ilikuwa tu siku ya kupitia kidogo, nitawaja hapa mabati ya shilingi 1,050. Hii ni mwanzo tu. By next year tukiingia kwa county, I'll want to make this school one of the center of excellency kwa Matete sub county. Na najua watu wangu wa Matete kwa sababu nimekuja hapa kwa unyenyekevu. Emanyere mwamaka kuita utaotenda nanyu walala na zaya na kuwele sobulamu itakipatia watu wa Matete sub county maendeleo kwa sababu nimeona barabara hapa. Ata uzoko kasi barabara anu Zobiru rano na baholo barabara ni tepaka mbalanda kushianda imajire mpumako wa kukosi maka ujao tutakamilisha. Lakini mimi ningependa kuomba watu wangu Matete mwaka ujao kwa ishara ya mikono, wale wote ambao watasimama na baraza nione kwa ishara ya mikono, asanteni sana. Kwa kumalizia, kwa sababu leo ilikuwa hafla ya mambo machache, ningependa kushukuru BOM ya hii shule kwa sababu umefanya kazi nzuri, na kitu ambacho wazazi wanataka kupatia wanafunzi, the best investment ya kupatia wanafunzi ni masomo. So I'm very challenged and I'm very humble kwa sababu hii shule, kwa sababu meianza 8 years ago na vile nimekanyaga hapa siku ya leo, I want to assure you we are going to make a difference in this school. Na BOM chair, ningependa for appreciation ya shule na kazi ambayo mmefanya, I'm going to give you 10,000 shillings ili kushukuru kazi ambayo mmefanya. Walimu wangu, najua kwa wengine wameenda after, I'll give you 5,000 shillings ya laji yenu. Lakini wananchi wote ambao wako hapa, watu wangu wa Matete, Burmunar lano alanyola kusukari yote na ingo. Kwa hiyo mimi napenda mtuweke kwa maombi. Najua maombi ya Uislamu ni maombi ambayo ni kubwa sana, kwa sababu hii safari ambayo tunaanza mwaka ujao ni safari ambayo iko na changamoto mingi sana. Ningependa mtuweke kwa maombi. Najua mkifunga na kufungua, najua maombi yenu itatufikisha kule ambapo tunaenda. Na mwaka ujao, Mungu akitupa uzima, tarehe 9 mwezi wa 8 2022 saa 2 asubuhi tutakuwa tumemaliza kazi ya kuwa gavana wa Kakamega County. Kwa haya machache, ningependa kuita bote akuje hapa. Kwanza nimkabidhi shilingi 1,050 ya ku